Jacinta, mambo? Poa sana. Eh, manzi, siku nyingi. You're good, eh? I'm good. So, talk to us about Punguza. Okay, about Punguza. Yeah. For me, I think Punguza, it's about venye unafanya mambo na sex. Okay. Venye unapunguza like the boyfriends, mm-hmm. the girlfriends you okay. have. Okay, unapunguza your boys, yeah, your girls. Boys, okay. girls, mambo na sex, unafanyaje, unatumia CD, mm-hmm. ama unaenda raw, okay. all that. Okay, so yeah. punguza pia, like tunataka kuena tuwasi kuhusu responsible sexual behaviors. Ndiyo, mm-hmm. tunataka tuwafunze, watumie ma CD, ma contraceptives, nini nini. But sasa kuna hii issue, inashinda ikinisumbua. Izi ma contraceptives. Like, is there a better one than the other? I don't think there is a better one than the other. Uh-huh. I think it depends na venye unenda kuona daktari wako na kwa advice. You know some contraceptives na depend on hormones. True. Kama hiyo ya shindano ya kudungwa, uh-huh. there are others ina react different. Kuna mwenye itamtoa mnono, uh-huh. itamtoa mkonde, kuna mwingine atatoka maybe na so many things, maybe some spots. You see, yeah. it's hormonal. So me, yenye wana naza sema watu watumie coil. Tunajua okay. coil haina hormones, mm-hmm. you get. Okay. I react na your body. Makutina mm-hmm. team, you are ready to have a kid, unezendo mm-hmm. ukatolewa. Okay. Na after ume deliver, tena unezaka for a while, then warudishe. Okay. What do you think about LGBTQ? About them, like, what do you think about them? Okay. Tukiongelea na punguza, tukiwa connect na punguza. For that, mm-hmm. You see, people are different. Very true. Love is different. Kabisa. Unaona? Yeah. So, me, si judge, I don't judge. Mm-hmm. Come to ameona pende uko kwingine, mm-hmm. it's fine. Mm-hmm. Uyo kipende uko kwingine, ni sawa, but pia wajue venye wanajihandle, wakifika kwa mambo yao, they know venye wanajihandle, they know venye wanapunguza. Mm-hmm. Unajua pia hiyo, kani hiyo, dem ana date dem na pata na date ma dem kabla na get okay. Sinafaa pia kuna date dem na kuwa na mmoja kabisa na get yeah. Kani ma boy kama ni mandume kuwa na dume mmoja because it's actually it's not even healthy to have yeah, a lot of sexual partners even, yeah, it's not yeah. So tell me about your sexual life as in how many guys do you have na juu umeshasema tuko na mtu mmoja lakini lazima tu tusikie kutoka kwa mdomo yako. Jukuleza kula sema. No, mimi kona mmoja yu mmoja. Mm-hmm. Yeah. Eh. Mmoja. I am basi usha sema. So let's talk about, as in youths, talking about youths. When you wanna involve themselves into irresponsible sexual behavior. Cause, sikuzi kumekuwa na hii mentality, if you don't have sex, you're not a man. Yeah. If you're not, like, if you don't do hizi vitu, if you're a lady, if you don't engage in sex, you're not a woman. Like, kuna venye wana kudiscriminate. They make you feel, if you're not having sex, you're like not, where's you bila damo? Where's the youth? You know that? How are you chungi? Ebu tuambie kitu about you. What do you think? Is it, ni vizuri kweli? It's not even right. Okay, it's not right to judge. It's all about to say, unaona. Unajua kuna like, my boys, wana kwangati na iyo, how do you call it? Like, rende. Unaget, like rende. Kama rende wanauliza na manzo umekula madimu wangapi unaget moja wewe ni ndume kwa you get yeah, yeah. Such things as if I uh-huh. like kwa tuna demu moja manze mm-hmm. unaget mm-hmm. kwa demu moja mjue nini mjue healthy yenu then kani kwenda room wende room kama yeah. at least if you have one sexual partner yeah, you can go room but then you never know unajua pia siku hizi kila mtu anagonga left right and center so before you engage in sexual activities hata kama it's your sexual partner you never know vitu zio happen people but, won't feel but it you get but unajua uwezi kuwa na sexual partner mmoja na mseme mnatumia CD unajua pia ni kaida I know but pia yeah, ndio nasema unaweza kuwa unadhani wewe ndio sexual partner mmoja kwake but he got a lot so before as in it's not even about how trust him say if your friends with their sexual partner I say mi usema kwa relationship kweli mabeshte ongeeni ongeeni you get so if you are sure if you are not sure your partner alikuwa aje labda mekawia and then uko like I'm saying, sit take protection, but it's good. Yeah, it's not disrespectful, but it's good. It's so on 1st December, tunaenda Undugu, Mathare. And as Punguza Initiative, tunakuanga na pledge.
kila mtu anakuanga na pledge yake. So what's your pledge? My pledge. Yeah, for tomorrow ama for kuanzia kesho ama zile pledge ulikuwa nazo tu. Ebu elaborate your swali. Okay. Mimi, I pledge to educate and impact lives za youths kwanzia kesho. I'll educate them about sexual activities, how to put on condoms, like even if you have a lot of sexual partners, how to deal with it, you get. So that's my pledge. I'm going to help youths. Not only youths, mtu yote anafeel like, anahitaji usaidizi, anahitaji kuongeleshwa about sexual interactions and sexual activities. That's my pledge. That's my punguza pledge. So what's your punguza pledge? Okay, my punguza pledge ni kuongelesha sana awa mademu. Unajua sahi mademu wa yuko shule, watu ya wa yuko shule. Manzi. Kwanza sahi wa meiva kafiti. Sahi wa meiva, especially ya wenye wametoka shule. Unajua sound your hot cake. Bede manzi, na sahi wenye watu ya wa yuko shule. Cases mingi za pregnancy ziko high sana, so my pledge ni kuongeleshe our students na our watu wa shule vizuri sana, like sana tuongeleshe about sex, tuongeleshe about hizi ma contraceptives by the age. Kuna place niliona kuna parents wanaongelesha ndio wanaweka usi wanaweka. That's nice, actually. Yeah, yeah. Especially our shule. They don't know more about it. Yeah. So ni kuongelesha na kuambia mwabuti. So ongelesha wazazi kuhusu kuongelesha watoto wao, and then ongelesha watoto the way wane azimu wakwe free. Wakwe free. Na wazazi wao. But unajua watoto niza kwa free na wazazi, but mzazi ya yuko free na mtoto. Yeah, so unajua, okay. It's all like ukiwa na mzazi, venye my other colleague alisema, it's all about creating your friendship. Like unakuwa close na mzazi. Uwezi enda kuambia tu mzazi ati, Nadia mom, ikona ball. See, you have to be a friend, ndi atakuelewa. Na pia you have to be respectful. Despite hizi zote, kama when you youth, manze kuwa na heshima. If you respect your parents, whatever happens, they'll always be there for you. You get it. So itakuwa easier kuwa nini? Kuongelesha, kuambia what you're going through. Aya, acha kuna mwingine unapata ameshika STD, manze ya kuna gonorrhea. Unajua kikanayo ndio demo ina. Yeah. So unapata ameogopa kuambia mzazi. Sasa amekanayo, time imefika, uko imemuafake yote munauna anatoka nje kuongea. Yeah, na pia wazazi, tusikuwa strict sana kwa watoto. Just talk. Fine, kuwa strict na time ya kuingia kwa nyumba, but ikifika, ikuongea kutu educate. It's so good tuambie by the Brenda. My first time, I won't lie, my first time having my periods, my mom was like, mdem, ujo tu saizi, uki have sex, unapata boy. Like, I was like, yo, mom, chill. Relax, kiza. Kuna, like, she talked to me, I was like, she wanna naongelesho kwa like, hey, manze. That's how close you should be with your parents, ama your children. Ama your children. Yeah, so, thank you so much. I hope kesho tuta enjoy. Kesho tuta. Na tuta educate our say vizuri. Sana. I just hope tuta pata. Tuta pia hiti na pia sisi tuta land the day kutakuwa. Yeah, by day. Tuta land vitu more. Mm-hmm. I hope tuta pata tu nini. Ata kubalisha CD baby mwini. Yeah. Lazima tu. Yeah. Thank you. And we out.